alikuwa anapapirudisha la haula, mambo yalikuwa ni hatari katika lango la Mukura. Wapendwa watazamaji, ungo mshambuliaji, watu walikuwa wanampenda hasa kwa pasi zake, alikuwa na pasi kabisa fresh. Hapa anaonesha jinsi Kamara ametoka pembeni kidogo baada ya mabeki kujibaa, mpira ukagonga mingoti. Basi yuko chini goalkeeper Mazimaka Andre. Anaambia jamaa hizi wasiwasi, hizi hizi ni mbinu ambazo anazitumia kwa sababu wanaendelea kulisa kama lango lake. Haya ni mambo yake haya. Anaonyesha jinsi Eric alivyo toa pasi murua kabisa na kumfikia Musa Kamara baada ya kugonga kwa kichwa, piru kagonga mlingoti. Neva mjenziwe uliani safe shuizi za kuhande kwa Fisto Munezero. Munezero Fisto tanze pasa liko mpira ukawa usote minota inde inyongera ya komeria ila komeye naoni jitewe chama za kujeramo chagezemo. Hey, ni face ile gitega ubwo sinzi kina kuyemo twabwire ikikuri kiranga aha cyari gitego kimwe cyo tubona hariya. Eh ah, ni Kamara wagiye shaka ne ibintu biri muri iki kibuga rwose ntabwo bisanzwe. Arakara giye akuramwo akamuhaye jaune yariza ku rundi ruhande hariya. Chasir Tanzania igitego cyo kwishyura hano cya Kamara Musa Kamara akaba yishyuye.